Harakati za Bongo. Yes, mtazamaji wa Harakati za Bongo, kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa msanii Beka Flavour ambako anaishi maeneo ya Tabata, na tumekuja tu mara baada ya kusikia taarifa kuwa amezushiwa amefariki, na kupitia Instagram yake aliweza kuposti ujumbe mmoja mzito sana. Sasa tuko nyumbani kwake hapa, tunaenda kuangalia na kuzungumza naye ni nini ambacho kinaendelea mpaka sasa na nini kilitokea mpaka ikawa vile akazushiwa kwamba amefariki. Harakati za Bongo. Mtazamaji wa Harakati za Bongo, tayari tuko ndani kabisa kwa msanii Beka Flavour, na hii ni mara tu baada ya kuzushiwa kifo na kuweza kuposti ujumbe mrefu zaidi kwenye Instagram yake. Tuko nyumbani kwake, tupige naye story tujue nini ambacho kilitokea. Inakuaje mzee? Shwari, inakuaje? Kama kaa. Nashukuru Mungu. Afya. Yani hata mafua sina rafiki yangu. Hata mafua yani kwa mbali sina. Mchongo ulikuaje yani mpaka taarifa hiyo inazushwa? Unajua bwana, kwanza siku hizi hivi vyombo vya online sijui wenyewe na vita vimekuwa vingi kupitiliza. Kwa sababu kwa kawaida sisi kama wasanii na watu wengine tunaofahamu, tunavifahamu vyombo ambavyo hivyo vinajulikana tuseme hata kiserikali. Umeona, lakini siku hizi vimekuwa vipo vingi vya ajabu, wanafanya wanachotaka kufanya, wanachojisikia kufanya wanafanya. Vingine vinakuwa sio vizuri sasa, ambavyo yani vinakela, vinatibua, vinaharibu kila kitu. Yani mimi ningekuwa na uwezo wa kuwakamata watu ambao wamenifanya kitu hiki, ningefanya kitu kibaya, lakini bado tunawatafuta kwa sababu nishawafikisha sehemu ambazo watu wanafuatilia vitu hivyo. Mimi nimelala tu zangu usiku jana usiku kama saa 7 kwa sababu leo asubuhi nilipoamka nimekuta miss call kwenye simu yangu, lakini sikupokea kwa sababu nililala. Alinipigia kakaangu yuko Morogoro kwa Ifakara. Kwa sikupokea simu. Nilipokuwa sijapokea simu naona nimemchanganya zaidi. Asubuhi nikapokea simu ya nyumbani, mama nini dadangu anipigia simu mimi. Nikapokea, mbona asubuhi sana saa 12 kasoro, mbona asubuhi sana wanipigiagi simu hivyo? Wakaniuliza, "He, kumbe uko mzima?" Mzima vipi? Tunasikia umekufa, umepata ajali umekufa. Nani? Mjomba wako kaja hapa na simu analia, anasema ameona picha yako, wewe umekufa, umepata ajali umekufa. Mama yako hapa kazimia hapa. Wakina nani hao? Ghafla tu sio muda mrefu hapo nikapigiwa simu na Bright, napigiwa simu na watu kibao tu, wakina Msafiri, sijui kwetu studio, watu kibao. Bwana, kumbe uko mzima, hujakufa rafiki yangu. Imekuaje? Nikaona nani, wakanitumia screenshot sasa kuona hicho kitu kilichopostiwa. Kuna watu wanajiita nani media sijui, wanajiita Lisa Media nini Sila, wanajiita Sila Media sijui, ndio wamepost hiyo kitu sijui, wanajiita Sila Media. Yani wametengeneza picha yangu afu wamezungushia kiduara afu wameweka mshale, kuna watu yani ule mshale umetoka kwenye picha yangu umeelekea kuna watu wameshika mwili hivi wa binadamu unaonekana amepata ajali kweli, amekata moto. Afu pembeni kuna picha ya Slay ameshika hivi analia yani anasikitika. Afu chini wameandika hiyo picha ilikuwa na, ile picha ilikuwa ya show na kipindi napata tuzo ile kwenye mambo ya juu la mwezi sijui ile kipindi kile na Klaus. Umeona? Afu akaandika chini headline yao pale wameandika kwamba msanii apata ajali afariki dunia. Slay amlilia. Alafu mshale unanionyesha mimi pale kwamba mimi ndo mwana nipo nilokata moto yani. Kwa Slay analia. Lakini hawajakutaja jina lako. Hawajataja jina. Yaani hilo kuonyesha tu picha yangu na mshale kwenda kwenye maiti na Slay analia msanii akata moto, maana yake ndio mimi msanii. Ndio maana hata ukitaka yani mishale inaonyesha sehemu husika kitu ambacho kipo. Ndio maana unaona hata kuna sehemu kuna mabenki unaona mshale huku ndio benki inapatikana, au huku kuna hospitali inapatikana hivyo maana yake. Kwa maana mimi ndio mlengwa mhusika. Hawakutaja jina langu lakini ndio mhusika na watu wanaojua, na ndio maana watu wamenipigia simu direct mimi wengi hadi nyumbani kwangu imefika taarifa. Kwa hiyo kimenistusha mimi, kimestusha familia yangu, wamestuka mashabiki zangu, wamestuka watu wengi sana, na ndio maana wenye namba zangu wamenipigia simu kunijulia hali kweli nipo hai au nimekata moto. Kitu kama kwa nini sio kitu kizuri yani, hao watu siku hizo inabidi wachukuliwe hatua kwa sababu wanafanya vitu kwa manufaa yao. Kwa mfano wametengeneza hiyo kwa ajili ya kutaka viewers labda, au kutambulisha channel yao, YouTube channel yao iwe kubwa kwa watu ambao wanapenda kuangalia hivyo vitu vya udakudaku. Wakiona mtu kafa au mtu kafumaniwa au mtu kafanyaje ndo faster, wao ni faida kwao, lakini kwangu mimi sio faida. Kwa mfano ishaniletea matatizo yani ishani acid tayari, kwa sababu kama mamangu hadi kazimia kwa sababu ya taarifa hiyo, ni kitu kibaya hicho. Angekata moto bi mkubwa sasa. Na mara baada ya mama kuongea naye ni kitu gani watu mlizungumza? Mamangu amesikitika kwanza baada kwa sababu alikata moto na sikia alizimia kama dakika 20 hivi akazinduka akakuta watu wanacheka wanapiga sio kwamba hamna mtu alikufa hapa. Akashangaa na akampa simu nikaongea naye mimi. Kuongea naye akaniuliza vipi kwa nimekuaje? Akamwambia mimi sijasafiri niko zangu nyumbani. Nimeona tu hizo taarifa kwamba mimi nimekufa. Ni kuna watu baadhi kwa sababu mamangu sio mtu ambaye anaingia YouTube. Sio mtu ambaye anaingia Instagram. Wadogo zangu mimi na majomba zangu na watu wengine kaka zangu ndio watu ambao wanaingiaga Instagram, YouTube huko. Kwa hiyo alikuwa ajui, ameshtushwa. Na akaniuliza nikamsimulia kwamba kuna watu tu hizi nyimbo zetu tunazoimba hizi tunapostingi YouTube, yani tunaikaga YouTube ili watu wengine waone video na watu wengine. Lakini siku hizi kuna watu wengine wana account hizo za YouTube channel, yani kama waandishi wa habari wa kujitegemea. Wengine hata wajulikani kiserikali yani ni wazushi fulani tu, yani siku hizi mtu wote na kamera yake anafanya mambo yake, au mwingine ni mtaalamu wa kucheza kompyuta na edit picha, anatengeneza story ajabu anaposti ili tu apate hivyo. Kwa hiyo ni watu wametengeneza kitu ambacho sio cha kweli. Mimi sijakufa bi mkubwa, niko poa tu. Akasikitika sana. Akasema wanataka ufe rafiki yangu, sasa ukifa tena mimi hapa. Na wewe ndo tegemezi nyumba. Chongo utakuaje? Hivyo unajua sisi tushakuwa tunategemewa, unajua tumekuwa baba, tuna familia, lakini pia tuna wazazi wetu pia tunawasukuma kwa sababu tulikotokea ndio hivyo tena. Na wazee wetu walijitahidi kutulemba kama tumekuwa, lakini sasa sisi inabidi turudishe chochote tunachopata hata kidogo. Sasa unavomwambia unavompa taarifa mtu kwamba huyu mtu ambaye anatumaga 20,000 50,000 kakata moto, lazima umchanganye. Inawezekana akakata moto hata na yeye pia. Kwa kuona kwamba sasa nitapata wapi hata 30,000 20,000. Nitapata wapi hata faraja, kwa sababu unajua vitu vingine hivi watu wanatakiwa wawe makini sana na waangalie wanavyovifanya vitaleta feedback gani. Huyo alotengeneza kitu yeye nadhani alikuwa anafikiria upande wake tu, akufikiria upande mwingine kama inaweza likatokea tatizo. Kwa mimi nadhani hata mimi watu kwanza wanaangalia hii interview, mimi sijakufa, niko mzima kabisa, siumwi hata mafua, hata malaria sina chochote cha umu hapa. Kikubwa mimi ningependa kuwaomba wasanii wenzangu kwanza wa Bongo Movie, waimbaji na wasanii wote wale ambao wanafanya usanii, wachonga vinyago, wafanya nini. Hebu tuwe makini sana na hivi vyombo vinavyotuojioji hivi. Yaani mimi binafsi naongea kwenye chombo hiki. Mimi saizi mtu wote anajiona sio TV online. Yaani TV online. Mimi yani ambaye anaona yeye ajulikani kabisa, yani ajulikani, asinipigie simu kutaka kufanya interview na mimi sitaki kufanya nao. Mimi mwenyewe nazijua TV online ambazo nazijua na zinatambulika kiserikali, nazijua kama hivi Harakati za Bongo, zipo nyingi, si Bongo 5, wapo akina Millard Ayo, wapo akina Sila Media, wapo hao ambao mimi najua na wengine ambao nawajua. Kwa hiyo ukijiona wewe hunijui na hujulikani na mtu, usinipigie simu kutaka kufanya interview na mimi aina yoyote. Kwanza sitaki kufanya interview. Utajikuta jitu limetokea huko tu na kupigia simu bwana mimi nini sijui Chaki Media hapa. Wewe Chaki Media nini? Tunapiga tukio la nini? Interview gani? Wewe nani? Yani sifanyi interview na staki. Hao ambao wana edit nao tunadili nao. Tutajua tu, tutawafahamu tu wakina nani wana edit hivyo kuposti vitu vya ajabu tutajua. Lakini mimi kuanzia hivi ninavyoongea hizi TV za online sitaki mtu anipigie simu nataka nikuoje mwanangu. Sitaki. Yani hiyo stories sitaki kabisa. Sitaki kwa sababu kwanza mtu utakuta anakuoji kitu kingine, alafu anaenda kuposti kule anaandika kichwa cha habari kingine, anachanganya. Yani kuna muda tunagombanishwa wenyewe kwa wenyewe. Naweza nikafanya interview hapa mtu kanioji vizuri tu, nikajibu vizuri tu, lakini kuna kitu kwenye kuposti kwako kaandika hivi ukakata hivi na hivi, na watu siku hizo wanaangalia hizo vitu, wenyewe wanaangalia tu pale juu kumeandikwa nini. Wakiona kichoandiko basi kama labda unaonekana umemsimulia umemwongelea msanii mwingine, basi hicho kuna watu wanakudondokea chini kama 300 hivi. Wewe una lolote wewe. Si na nini hawajui, yani hawataki kufuatilia kitu kizima. Wao wanaangalia tu. Kwa hiyo waandike vitu ambavyo vitaleta maana kwa jamii na mtu akisoma isionekane kuna tatizo. Mimi ndo naongea, niko mzima sijakufa, lakini vyombo jamani kuweni makini. Na interview na vyombo ambavyo sivijui sitaki kuanzia leo. Bora niwe kama Nyashings. Okay, hii kwako si mtu wa kwanza kufanyia kitu kama hiki. Shatokea kwa wasanii wengi pia wa nyumbani hapa Tanzania. Ikiwemo JB pia msanii wa Bongo Movie ashazoshiwa tukio kama hilo. Lakini na wengine wengi. Ukiachana na nyumbani hata nje pia shatokea. Kwako wewe baada ya kuzoshiwa taarifa hizi, ni hatua gani ambazo ulianza kuzichukua kwanza? Kwanza mimi nimelifikisha kwenye vyombo ambavyo inafuatilia vinavyosimamia mimi kwanza vinavyosimamia muziki wetu. Watu wanavijua. Lakini pia mimi mwenyewe nimejaribu kutafuta jinsi gani nitapata. Maana yake taarifa zipo kwenye vyombo husika lakini sidhani kama unaweza kupata kwa sababu mtu kama huyo ana channel tukaandika hivyo. Hata watu hawamjui. Kumpata inakuwa kuna mtihani. Kwa sababu hata ukisema yani kumpata kuna mtihani lakini ili umpate lazima kuwe na njia nyingine tofauti ya kumpata. Lakini mimi naamini mimi nitampata. Mimi nitampata na wakishindwa kumpata wale vyombo ambao nimefikisha taarifa kwamba bwana nimezoshiwa kufa na hii hapa na YouTube channel hii hapa sio nani anaiongoza. Kwa hiyo wanafuatilia kama watampata basi tutakutanishwa ili tujue kwa nini alifanya hiko kitu. Kama hawampati basi mimi mwenyewe naweza nikampata pia kwa sababu na njia zangu za kumtafuta na nimezianza. Kwa hiyo tutajua lakini hii kitu sio kizuri. Mimi naona kuna kipindi walimzushia Dichege kafa. Yani ndo kawaida yao yanazusha tu mtu kafa, mtu kafanya hivyo na hivyo na hivyo. Na hii channel nilijaribu kuifuatilia kwa sababu nilifungua kule YouTube nimeona. Yani stories zao zote wanazopost ni za misiba. Mara Lozi Mwanda wanazikwa Mwanza saizi. Mara hivi yani ndo issue yao. Kwa hiyo hii issue wakae wakijua kwamba hiyo channel saizi haitofanya kazi tena kwa vyovyote. Tunafuatilia na itakasa haitofanya kazi watabadilisha yani wafungue mpya lakini haitofanya kazi na tukiwapata tutaongea vizuri tukae mezani kwa sababu kama wamenzushia mimi nimekufa na niko mzima na upendi kufa hamna mtu ambaye pendi kufa kila mtu atakufa lakini kwa wakati na kwa sababu za msingi labda mtu alikuwa anafanyaje na hivyo vitu sio binadamu anapanga Mungu mwenyewe mimi nitakufa hata wewe utakufa na watu wengine wote watakufa lakini sio mtu tu mmoja mpumbavu katokea huko anasema bwana fulani kafa na kata hajakufa wewe unataka mimi nife rafiki yangu na kati na mtoto mdogo kabisa hali yani hata hajaanza kujua vizuri rafiki yangu yani nataka kioje kujua tu babako bwana alikuwa anaiba kadanja okay ili jambo baada ya kulisikia au baada ya kutokea limeathiri kinamna yote shughuli zako zozote au utendaji kazi wako wote ule kiufupi yani haiathiri utendaji wangu wa kazi kwa sababu mimi leo nilikuwa ni siku ambayo sitoki kwenda kokote lakini hata kama ningekuwa natoka kwenda kokote nisingeshindwa kutoka kwa sababu watu wamenizushia nimekufa ningetoka ningeendelea shughuli zangu kama kawaida lakini limeniathiri kwa upande mmoja au mwingine kwa sababu simu nilizokuwa napokea leo zingekuwa za show za dili yani ingekuwa balaa tu nimepokea simu nyingi sana wengine wanapiga simu mtu analia kabisa na wale walionipigia simu sijapokea ndo kabisa ni kwa mfano ndugu yangu Bright hiyo ndugu yangu kabisa yalipiga simu nilikuwa sijapokea kwa sababu alipiga namba mpya akapiga kwa Msafiri akapokea akampigia yule Imalingo yule anaedit video kwetu studio akamwambia Beka mbona mimi mtoka kwake jana tu yupo hajaenda kokote mzima akasema da mzee nimempigia simu hajapokea kwa hiyo mimi ndo nimetia unyonge na kwamba da kumbe kuna watu wananipenda na watu wametoa machozi yao kwa sababu wamesikia mimi nimekufa limentia unyonge kwa sababu kuliliwa mtu afu hujakufa si mchezo mzee inatetemesha kidogo naona kwa hivi nikikata moto kweli inakuaje yani unaanza kuipata picha mapema bwana inakuaje ukikata moto kwa sio kitu kizuri mimi yani nimejisikia unyonge tu kweli kwa sababu mimi ni mzima siumwi alafu mtu mwingine ananiambia mimi nimekufa limentia unyonge kwa kweli yani kuna baadhi ya watu wanatuombea mabaya sana. Kwa sababu kama unaweza kuandika kitu kama hicho maana yake wewe unipendi. Yaani unataka nikate moto kweli, nikate moto kwenye maisha yangu, yani kupoteza maisha au nikate moto kwenye siju kwenye nini unachofikiria. Sio kitu kizuri. Mimi nimemind yani nimemind kinoma noma. Na hasira zangu haziwezi kuisha leo. Yani nitahakikisha tunakamatana tuna watu. Wito wako ni nini sasa kwa serikali lakini pia kwa watu ambao wanaendesha mitandao hii ya hizi channels za YouTube na vitu kama hivyo. Kuwe na utaratibu mimi nadhani serikali kwa sababu kuna mabaraza, kuna BASATA hivyo, kuna SOTA, kuna nini, yani vyombo vingi vya serikali na hata serikali yenyewe ijaribu kufuatilia uweke utaratibu kwenye hizi social network sana hiyo YouTube. Maana yake Facebook na YouTube ndio sehemu ambazo watu wanafanya sana vitu vya ajabu. Facebook kuna watu wanajifanya wao ndo Beka, kuna watu wanajifanya wao akina Diamond huko akina Rayvanny, wakina nani, wanawadanganya watu, wanawaibia watu, wanawatapeli hivyo. Na YouTube naye sasa ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo kuna utaratibu uwekwe, wafuatilie watu, yani watu ambao ni waandishi wajulikane, wanaongoza YouTube channel ambazo ni TV online wenyewe wanasema, wajulikane kiserikali kabisa kwamba bwana huyu na huyu. Si ndio maana nasema wajulikane kwamba wapo waliosajiliwa wachache, wengine hawajasajiliwa kibao. Sasa kama huyu mwana kasajiliwa na nani? Huyo aliposti hajasajiliwa wajulikane, kwa maana hiyo wapo waliosajiliwa, lakini wapo wengi hawajasajiliwa na wanaendelea kufanya hizo vitu na wanaoji watu, wanafanya nao mahojiano wasanii, watu tofauti na wanaposti, hivyo watu wanatazama. Kwa hiyo kuwe na mikakati, wafuatilie kwamba bwana sisi tunazijua TV online ambazo zinaruka YouTube, hizi na hizi. Hii hatujui, hii hatujui, hatujui. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kuwablock, kuwafungia na kuwachukulia sheria kali, wachukuliwe. Kwa sababu wanavuka mipaka sasa, wanafanya vitu vya ajabu. Na mimi naamini serikali haishindwi kufanya hivyo. Yaani ikiamua naweza. Wakawasiliana na weza nini hao watu husika ambao, kwa sababu YouTube ni si ya mtu hii. Basi wanaweza kuwasiliana na watu ambao wakajua kufanyaje bwana. Akipatikana mtu anafanya upuuzi huu, wanamblock leo. Yaani sikusio na process kwamba bwana unablock leo mpaka kesho kutu ndio nafungiwa au vipi, yani vile. Na serikali washirikane kuwatafuta watu hao ambao wanafanya hivyo vitu huko. Yani sio wafanye nini yani? Yani sio wafunge, sio watoze faini kubwa, yani hata sio. Kwa sababu mtu kama mimi najua huyo, hata ukimkamata ukimtoza faini hana hata milioni. Hana, ndio anatafuta hivyo kuikuza channel na yeye apate hela. Kwa hiyo wafungie tu kwa sababu wameshindwa kutafuta hela kwa njia halali. Na nyinyi wasanii mmezoeleka kwenye mambo ya kiki, kutengeneza kiki na vitu kama hivyo. Wengine wanataka labda unatengeneza kiki. Hiyo masuala ya wasanii kuzoeleka kutengeneza kiki. Wapo wamezoeleka hivyo, lakini mimi sijazoeleka. Mimi sijai toka nimeanza maisha yangu ya muziki sijai kuona kiki aina yoyote. Sijai kuona na kiki aina yoyote ile. Kwa hiyo ikitokea inaonekana mtu akasema mimi nimetengeneza kiki, kwanza singepost kwenye mtandao wangu wa kijamii kwamba bana watu siwajui hivi na hivi. Ningekausha, ningezima simu. Yaani ningeona hiyo kama nimetengeneza, ningezima simu, ningekula buyu watu wakitafuta kweli maana ingekuwa kubwa. Wale walionipigia wangenikosa. Wangeamini kweli mimi nimekata moto. Hata Instagram wangu nisingekuwa na post kitu chochote kuanzia pale nilipoona tu ile taarifa. Kwa hapo hiyo ndio ilikuwa kiki. Najua ningetafutwa na vyombo vingi ambavyo vikubwa, radio, TV, hivyo na hivyo, lakini kwa kuwa nimeongea mwenyewe mimi sijui taarifa na niko mzima, na ndio maana imeanza kupungua, hata simu zimepokea. Zimepungua, hata simu zimepungua, lakini asubuhi ilikuwa kubwa kweli. Kwa mimi sipo kwenye masuala ya kiki. Kwanza sijui kiki na sijawahi kufikiria kufanya kiki na sijui hata kuitengeneza kiki. Yaani kuitengeneza tu kwamba bwana nifanye hiki na hiki ili niwe niongelewe au niwe siwezi. Sijui lini nitakuja kuweza. Yaani mimi ninachowaza nikikaa kimya jua nafikiria kutengeneza madude tu, nifumue goma langu hivyo. Watu wangu waendelee kunisupport, kunisabika, lakini sio nitengeneze kiki sijui. Sisi tunashukuru sana bwana. Nashukuru pia, lakini hapa mmekuta kitu pale mezani hamwezi kula kwa sababu mlikuwa hampo kwenye mahesabu. Kwa hiyo nashukuru kwa kuja. Sasa inabidi tuongee na mama pia. Tujue mama mlipokeaje ile jambo. Mama mtaongea naye wenyewe. Mimi tena huko sera sipo. Yes, mara baada ya kupiga story na Beka Flavour sasa tuko na Mrs Beka Flavour, mama mtoto, mama Alian. Mambo poa. Uko poa? Kabisa. Wewe mara baada kusikia taarifa za mumeo kwamba amefariki, ulikuwa wapi na ulijisikiaje? Kwanza mimi nimesikia kwake. Yaani tulikuwa nyumbani. Yaani alipigiwa simu na watu wa nyumbani kule, wakamuuliza kuna nini kinaendelea huko, maana mama amepata, yaani amezimia. Kapigiwa simu kaambiwa, sijui kaona kwenye mitandao huko, kaambiwa mwanae amepata ajali kafariki. Yaani kafariki Beka huyo. Kwa hiyo mama akazimia. Kwa sasa katika zile harakati za kushtuka na nini, ndo Bakari akaniambia kwamba bwana kuna hichi na hichi kinaendelea huko mtandaoni. Mama kazimia. Ndo nikaja kujua kumbe huko ni YouTube watu wameposti, wamemsigizia kafa, wamemzushia kufa. Ndo nilijua hivyo, yani kupitia simu ya huko nyumbani. Wakati unajua wewe ulikuwa nyumbani, ulikuwa na Beka sio? Ndio nilikuwa naye. Mama yako wakusikia hizo taarifa au nyumbani kwenu wakusikia hizo taarifa? Mamangu sidhani. Mamangu sio mtumiaji wa mitandao. Yaani sidhani kama amesikia, hajasikia. Wewe unasema wewe una kipi cha kuzungumza kutokana na hii issue? Kwa kweli mimi kusema ukweli ni msihi tu yeye anayefanya hivyo vitu, anaposti hayo mambo. Angalia na upande wa pili. Pengine anafanya hivyo kujitafutia kipato, lakini sio vizuri. Anatuumiza na watu wengine ambao tusikii. Mimi mwenyewe nilianza kuamini, yani ningekuwa sipo naye ningeamini kwa maana yule mtu alikuwa amebebwa design kama amefanana na Beka. Kwa hiyo ningeamini angekuwa nje na nyumbani. Kwa hiyo huyo mtu jamani, tafadhali jamani, ndugu mwenye hiyo YouTube channel yako, kuwa na huruma. Unaumiza na watu wengine ambao hawana hatia. Jambo hili baada ya kutokea, kuna ufanisi wowote umepungua utendaji kazi hapa nyumbani au chochote ambacho kimeleta athari hapa nyumbani? Hamna. Athari aba mshtuko tu wa kawaida ule kwamba nyumbani kule watu wamezimia, wengine wanalia, mashabiki zake wanampigia simu wanalia, wengine yani rafiki zake wameshtuka. Kwa hiyo athari sio kubwa sana, mshtuko tu. Na wameeleweshwa, wameelewa, inshallah mambo yanaendelea. Sawa, tunaona umependeza sana, lakini pia tunaona kuna vitu hapa nini meza. Ni nini ambacho kinaendelea huko ndani? Nimenikuta nilikuwa nafanya mazoezi mwenyewe. Najifanyia mazoezi kwa sababu kuna mteja bibi harusi. Na yani mpango na appointment ya kumfanyia makeup wiki ijayo. Kwa hiyo nafanya mazoezi na changamsha mkono. Ni kitu gani ambacho unakifanya hapa? Yaani huduma gani ambayo unaitoa hapa? Huduma ambayo natoa, nafanya makeup, nauza vibanio kama hichi nilichokivaa. Yaani nauza mafuta, nauza mafuta yangu mwenyewe, brand yangu mwenyewe inaitwa Happy Beauty. Unatengeneza mwenyewe? Ndio, natengeneza mwenyewe na ni mafuta mazuri sana. Hata kama una mkeo mchukulie, utakuja kunishukuru baadaye. Mafuta ya vipi? Kwa ajili ya nini? Jipaka kwa ajili ya wadada, yanatoa machunusi, yanatoa harara, yanalainisha ngozi weusi ule kwenye sijui hadi kwenye kwa hapa kwa chini ya macho, nini sugu nini, yani mazuri, yana kazi nyingi sana, na stretch mark yanatoa yote. Unatengeneza mwenyewe? Ndio, natengeneza mwenyewe. Unatengenezea wapi? Natengenezea siri yangu. Yaani mimi una kiwanda unatengeneza nyumbani? Na natengenezea nyumbani tu, kiwanda sina. Na mfadhili. Package. Packaging na paki mwenyewe, natengeneza mwenyewe na paki mwenyewe, na brand mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe. Ndio. Hongera. Asante, karibu. Mtu ambaye anataka sasa hayo mafuta lakini pia anahitaji huduma ambazo unazitoa hapa, na kupataje? Na ofisi yako iko maeneo gani? Ofisi yangu iko Tabata Kimanga. Akitaka kunipata mtu yoyote, kuna namba za simu zipo kwenye account yangu, au anifollow tu Happy Router 1. Ataona kila kitu, maelekezo na kila kitu. Pia mtu akitaka nimfuate, na mfuata ya popote, na mpelekea mafuta popote, na mpelekea kibanio popote, na mfuata na kila kitu. Namba za simu? Namba za simu 0784928137. Hiyo anakupata mwenyewe? Ndio.